habari ya kweli kumhusu Elia. Kamwambia Ahabu mvua itanyesha, wakaulia Mungu na mvua itanyesha, na ikatokea kama alivyoambiwa. Ni habari ya kweli kumhusu Elia. Itanyesha, wakaulia Mungu ndo mvua itanyesha, na ikatokea kama alivyoambiwa. Elia, Elia, na sisi tutii wito wake Mungu. Elia, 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 na sisi tutii amri zake Mungu. Mungu kamuagiza Elia pakuishi ndani mwa kijito, kito cha Kerithi. Akanywa maji yake, kalishwa na kunguru, mikate nazo nyama, asubuhi jioni. Mungu kamuagiza Elia pakuishi ndani mwa kijito, kito cha Kerithi. Akanywa maji yake, kalishwa na kunguru, mikate nazo nyama, asubuhi jioni. Elia, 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 na sisi tutii wito wake Mungu. Elia, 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 na sisi tutii amri zake Mungu. Mungu kamuagiza kuwa miasereta, kamkuta mjane na mwanae mmoja. Muujiza wa Mungu chakula kikwisha, mtoto alokufa na kafufuliwa. Mungu kamuagiza kuwa miasereta, kamkuta mjane na mwanae mmoja. Kikwisha, mtoto alokufa na kafufuliwa. Elia, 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 na sisi tutii wito wake Mungu. Elia, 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 na sisi tutii amri zake Mungu. Elia, Elia, sisi tutii wito wake Mungu. Elia, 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 na sisi tutii amri zake Mungu. Na sisi tutii amri zake Mungu. Na sisi tutii amri zake Mungu. Na sisi tutii,